Hivi wewe ni kitu gani hasa kilichokufanya utoe mbaliga zako kulikotoka na kwenda kwenye mji wangu kumchukua mpenzi wangu na kuanza kumpiga mangumi? Nakupenda. Nimefanya hivyo kwa sababu nakupenda. Mapenzi? Mapenzi? Haya ndio mapenzi? Kwenda kumchukua mtoto wa watu na kumpiga, haya ndio mapenzi? Kwa sababu iko nawe ndio na mimi nimeamua kufanya hivyo. Na sitaacha kuendelea kufanya hivyo. Hivi wewe Betina, una akili timamu kweli wewe? Haya, mtoto wa watu amekukosea nini? Hivi imagine ungempiga umemuua. Ungekuwa wapi saizi? Kwani unashindwa kujitambua? Kwa nini hujaelewa mwanamke? Alafu wewe mimi si umenikosea? Si umenitendea mengi? Wewe ulinitendea mwanaume suruali, ukaniona mimi basi sina maana. Leo hii nimevaa sketi. Leo hii mimi nani kwako? Wewe si ulinikataa wewe? Hauna sababu wala mamlaka ya kutoka na kwenda nyumbani kumpiga mpenzi wangu. Unampiga wewe kama nani? Mbona niko pale nasikia mboyo mboyo? Kuna mboyo mboyo gani hapa? Alafu wewe nisikilize. Nimeshapata sana details zako kwamba wewe unamnyanyasa Sisteli. Sasa basi, embu nisikilize kwa makini. Sawa, nitakuja kukuzingua, nitakuja kukuchafua hapa. Ujue mwamu, dadako kuna kitu tunapishana. Umeona hiki kidani alichovaa shingoni? Kesi kunamwambia usivae kidani kinakubana sana. Vaa kilicho lakini amekuwa mbishi. Embu nisikilize. Mimi nishapata sana taarifa zako kwamba wewe unamnyanyasa Sisteli. Kaka jamani, hapa tunaongea tu. Nani aliyokuambia hayo maneno? Kwa hiyo ina maana ya kunyanyasa, si ndio? Hakuna shida. Hamna shida. Sasa ole wako nisikie usisteli. Anamwaga chozi huyu. Unajua mimi namkubali sana na yani na fight kwa ajili ya Sisteli. Hamna, sema na tunapendana. Tunapendana. Haina noma. Mimi natatua. Hamna shida mwamu. Mwamu. Mwamu kama mwamu. Naomba nisikilize. Tena nisikize kwa makini. Na weka akili yako makini kunisikiliza. Hiki kilichotokea leo kisije kikajirudia tena. Endapo ukija ukakirudia, chochote nitakachokuja kukufanyia sitotaka lawama kwa mtu. Na nitaendelea kufanya hivi mpaka hatua ya mwisho kwa sababu nakupenda. Ndio wala nafanya hivi. Sawa. Sasa mtaka cha uvunguni, cheche iname, usije ukainamia pabaya. Mimi nakupenda sana mpaka mwisho wa dunia, na wewe unanipenda sana tunapambana kila siku bila hofu, kitabia hatutoendana, lakini bado moyo Ibla mpenzi wangu, hivi lile swala la talaka umelifuatilia kweli mpenzi wangu? Acha wasiwasi mpenzi wangu, kuwa na amani. Nimelifuatilia kwa kina jambo hili, ila kuna tatizo kidogo. Yule mwanamke amegoma kusaini talaka, na hicho ndio kitu ambacho kinanifanya na kwa nipo kwenye sintofahamu, lakini nitalifanyia kazi. Una uhakika unachoniambia? Ndio. Unajua mimi nakupenda sana mpenzi wangu, sitaki nikuache, sitaki uniache. Mimi nakupenda sana, ila yule mwanamke nisi anatuchanganya, nakuwa na wasiwasi. Usijali mamangu, hata hivyo nimeongea na mshenga wangu na yeye ndo nimemwachia jukumu hili. Nadhani nalifuatilia kwa kina, likiwa sawa basi kila kitu kimeisha. Nilikuwa nimesahau kitu. Wewe tena kila siku mtu wa jambo jipya. Haya, jambo gani tena hilo? Unajua kipindi mamangu na babangu walipofariki, kuna usia waliniachia. Waliniambia nikipata mwanaume atakayenipenda kwa dhati na mimi nikimpenda kwa dhati, ule mzigo ni mkabidhi. Nisimpe mwanaume yoyote ambaye hajanipenda, na hakika utamzuru, pia na mimi utanizuru. Yaani huo mzigo ukimpa mwanaume ambaye hakupendi na mzuru, ina maana ni mambo ya kishirikina? Hapana mpenzi wangu, sio ushirikina. Sawa. Kwa hiyo huo mzigo uko wapi? Siku ambayo uko tayari utauona. Sasa ni nini hicho? Utauona ambao siku nikukabidhi. Sawa. Lakini unatambua kwamba nakupenda? Ndio natambua. Basi naomba nipatie muda ili niweze kutafakari hili
na niufungue moyo wangu kwa ajili ya kupokea huo mzigo wako. Kweli mpenzi wangu? Ina maana huamini kama nakupenda? Ndiyo, siamini. Naomba nisikilize Chimami wangu. Nusu ya moyo wangu umejaa mwili wako mzima, na nusu ya upande wa moyo wangu yamejaa maneno yako matamu ambayo kila wakati ninapokuwa natembea, ambayo huwa yanajirudia kila siku katika kichwa changu, hususan pindi ninapokuwa natembea na nikikuwaza wewe, Malkia wangu. Nakupenda sana mpenzi wangu. Kweli mpenzi wangu? Nakupenda. Na mimi nakupenda. Mimi nakupenda sana, hata nikikosea bado naweka moyo mbele, na wewe unanipenda sana. Mwanangu, kusema kweli, ndio bado nipo kwenye sintofahamu kubwa sana, kwa sababu mpaka saa hizi bado najaribu kutafakari. Hivi mchumba kamaanisha kweli alichokizungumza au alikuwa ananifanyia masiara? Nashindwa kuelewa ni kitu gani ambacho anataka kunipatia mpenzi wangu. Japo ameniambia nikikipokea kitanitoa katika umaskini, tutakuwa matajiri, tuna maisha mazuri, na kaniambia ni kitu ambacho pia kitatupa heshima. Lakini bado nawaza ni kitu gani hicho. Sasa kwa nini umekataa? Usikubali, inaweza ikawa ndio siri ya mafanikio yako. Ni kweli unachokisema, kama nilivyokuambia toka awali. Kilichonifanya nishindwe kupokea, sijajua ni kitu gani, lakini pia nimekuwa nina mashaka kutokana na maelezo yake. Lakini mimi nimemwambia anipatie siku kadhaa ili nitafakari niweze kumpa jibu lililokuwa sahihi, kama naupokea au usipokee. Lakini amesisitiza sana akisema kwamba ndani ya miezi miwili nisipopokea unaweza ukamletea matatizo. Hivyo ni vyema anikabidhi, kwa sababu mimi ni mtu pekee ambaye ananipenda. Rafiki yangu, kwa sababu yule mwanamke anakupenda wewe kwa dhati, mimi na imani aweza akakufanyia wewe kitu kibaya kwa sababu yeye anakupenda. Umeona? Ninachoona mimi hapo, wewe kubali hicho kitu. Inaweza ndio njia ya mafanikio yenu au utajiri wenu ukaanze wapo, kwa sababu wazazi wake walivyokufa, aidha akaachiwa kitu chenye maana kubwa. Wewe unajuaje? Inaweza kawa almasi ama dhahabu. Kubali rafiki yangu. Sawa, ushauri wako na uelewa, lakini kwa kufanya maamuzi ya haraka sidhani kama itakuwa rahisi. Bado itanichukua muda kutafakari ili nijue nafanya maamuzi gani yaliyokuwa sahihi. Ila nisikuangushe, nitalifanyia kazi wazo lako. Basi sawa, lifanyie kazi, kwa sababu huwezi jua kesho unaweza kwa mtu mwingine ukaachana kabisa na shida hizi tulizonazo. Basi sawa. Poa basi. Poa. Ndio maana tuachane kirahisi, kitabia hatupendana, lakini mapenzi yana. Kumbe mchongo uko hivyo, imeisha hiyo. Sauti ya ndani, moyo wako kawa ganzi, ukashitaki kwa fangazi, lakini bado tunasikia hii bei. Ukashitaki kwa fangazi mara mbili.
kukosea upendo wetu, nikajichanganya na giza la hizi njia zilizo chache, wewe ukalia kimya, mimi nikabeba lawama zetu wote moyoni, lakini bado jina lako linanifuata kama wimbo usiloisha kwenye damu. Mimi nakupenda sana, hata nikikosea bado naweka moyo mbele. Yes. Nikwambie kitu? Yeah, niambia. Najisi kama nina mimba vile. Unasemaje? Nina mimba. Usitake kuniambia kile kipimo cha jana kimeonyesha mistari miwili. Ndiyo, yani nina furaha. Yani wewe acha. Au nizidi mimi? Nina furaha zaidi yako kwa sababu hata kipindi unakula vindimdimu malimao yale kutwa kucha nilikuwa nakimbilia mezimuni kwenda kuomba ili mradi tu ndani ya tumbo lako kufanya jambo. Unajua nakupenda sana. Kweli? Na hiki ndio kitu ambacho nilikuwa nakiomba kwa sababu mtoto pekee ndio anaweza kuunganisha upendo mkubwa baina yangu mimi na wewe. Mbona nikuaga sikuona? Sasa utanionaje sinaenda kimya kimya? Alafu nimekumbuka. Vipi ile swala nilokuambia? Swala gani? Ule mzigo. Ule ulosema unataka kunipa? Okay. Nimekaa, nimefikiria. Nimetafakari. Nimeona itakuwa sio vyema nikikuacha ukiwa na mawazo, ukiwa na huzuni. Hivyo nimekubali mpenzi wangu kupokea huo mzigo. Kweli? Yes. Nimefurahi. Na hapa. Ndio maana nakupenda. Kweli? Yes. Yaani nimefurahi. Hata unishindi mimi. Mimi ndo nimefurahi zaidi. Maana sasa pisha nikakuletea. Sasa tutanipata baadaye. Sinaenda kukuletea sasa hivi. Chai zembu pisha nikakuletea. Unajua nikakukatalia nikakubali. Timu yangu ya kazi. Ndio bosi. Kazi niliyowapa mmeifanikisha? Ndio bosi, tumeifanikisha kama ulivyotuagiza. Safi sana. Na mna hakika hakuna mtu aliyeona? Nadhani unajua kwamba ukitupa sisi kazi huwa tunainyosha kama rula na si kupendesha kama mfereji. Lete mzigo. Wow. Bila shaka hiki ni kitu chenyewe. Lakini mapenzi yanatufunga kwa sauti ya ndani. Moyo wako kawa ganzi, ukashitaki kwa fangazi, lakini bado tunasikia hii pain. Nikikumbuka usiku ule, naomba tuanze tena taratibu, kwa sababu mimi nakupenda sana. Na bado nakuamini. Mimi nakupenda sana. Mpaka mwisho wa dunia, na wewe unanipenda sana. Tunapambana kila siku bila hofia, kitabia hatutoendana, lakini bado moyo unakutafuta tena na tabia mbaya. Narudi sana, lakini sioni pa kukaa. Usiku nikirudi nimelewa, maneno yanapotea hewani, hata sikujali kwa kitu, ila macho yako unitani.